Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka mmeitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walaqibatu lilmuttaqin wala udwana ila ladhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Somo jingine fupi. Unapotoka nyumbani wewe, ndani ya moyo wako kumeandikwa kitu gani? Unapotoka nyumbani kwako wewe, ndani ya moyo wako kumeandikwa kitu gani? Somo la kujifunza. Kwa sababu kuna watu wanapotoka majumbani kwao moyo wao umeandikwa mahaba tu. Na kuna watu wanapotoka majumbani kwao moyo wao umeandikwa sakhima tu. Sasa swali, wewe na mimi tunapotoka majumbani, humu ndani ya moyo kumeandikwaje? Kumeandikwa mahaba au kumeandikwa sakhima? Na kufafanulia, mtu ambaye ametoka nyumbani kwake na moyo wake umeandikwa mahaba, huyu mtu tokea kutoka kwake mpaka kurudi kwake hakuna atakalokusujila madhambi hata moja. Ngumu hiyo, eh? Manake unatoka, mfukoni kuna karatasi ya riba, unatoka unakusudia kwenda kumpiga mtu bomu, unatoka unakusudia kwenda kufanya shari hivyo. Okay. Toka ndani ya nyumba yako moyo wako unakusudia shari, moyo wako unakuwa umetoka ndani yake kumeandikwa asakhimatun au sakhimatun. Na hii ya kutoka moyo umeandikwa sakhima huwa inamfanya mtu yoyote anayefanya ibada yake inakuwa haileti tija. Wale watu wa maulidi, tumekaa katika maulidi, lakini wewe moyo wako haumpendi huyu, wewe unamkasirikia huyu, wewe wamteta huyu, basi mko pale nyoyo zenu zimeandikwa sakhima, hata hiyo shule ya maulidi hiyo itakuwa haina tija. Mnaenda msikitini kusali, lakini bado una ikdi na mtu, bado unakusudia kuiba viatu msikitini, unakusudia kuifanya msikitini, moyo wako unakuwa umeandikwa sakhima. Sasa swali ni hilo, tunapotoka majumbani kwetu nyoyo zetu zimeandikwaje? Zimeandikwa mahaba tu au zimeandikwa sakhima tu? Balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua mwenyewe. Walau alqa maadhira, hata kama tutoa sababu za kukwepa kwepa, lakini tunajijua. Kwa hiyo tutokeje na tuepuke kitu gani? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.